vipi marafiki, mambo vipi mashabiki, shikamoni wakubwa. Nilipenda kuambia kuhusu akaunti yangu, maana akaunti yangu najua mmeingia mmekuta video zangu hazipo, ila nachoambia, kuna watu wananiandama na wanataka kunifelisha katika mziki wangu. Walifanya jaribio la kuihaki akaunti yangu ya YouTube tena, lakini kwa uwezo wa Mungu akaunti yangu imerudi, ila wamefanikiwa kufuta video zangu zote. Na mtu aliyosaidia kunirudisha akaunti yangu ni Dangoi, kaka yangu. Huyu mara nyingi alikuwa akiziongoza akaunti zangu na kunisaidia katika mambo mengi sana yanayohusiana na mziki. Mziki upo katika damu yangu, na pia namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hichi kipaji changu, na pia nakushukuru Dangoy kwa sababu umerudisha akaunti yangu kutoka kwenye mikono ya watu wabaya. Na pia nachowaambia ninyi watu wabaya mnaotaka kunifelisha, hamtaweza kunifelisha hata siku moja, na mimi ni malaika wa Mungu, sina dhambi yoyote, na mimi namtegemea Mungu. Kwa hiyo hautaweza kunifelisha kwa jambo lolote. Nasema kwa hayo yote, nawatakia siku njema, na pia muendelee kuzitazama nyimbo zangu. Na pia naomba mtembelee akaunti yangu mpya ya Instagram ambayo inaitwa Dogo Sila Nyota, ili twende pamoja muone vitu vyangu. Asanteni sana.